Mr. Speaker, Omosh jakababa 1 hour. Oh, mimi kama Omosh, kuna vitu zingine, nikiona mtu anaongea, I think nafaa pereko mabara pimu kama kuna kilinzi. Kwa nini nasema hivi? Sasa unaongea unakuja kudanganya wa Kenya, ati William Samuel Ruto, anafanya kitu mbaya. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anasema atapea watu wa Kenya 6,000. Walikuwa anasema Raila Amolo Odinga ni mchawi. Na ningependa kuambia wa Kenya, kama wewe ni Mkenya, naomba kunyenyekevu. Toeni mdomo kwa Raila Amolo Odinga. Tutaje kusikia mtu anaweka jina la Raila Odinga sasa hivi. Wacha baba yetu apumzike. Baba sahi pumzika. Ongea 2026. Usionge. Kuja 2026 wakati wa campaign. Nataka kuambia Kolomani mwenye ametoka hapa. Upende usipende, Raila Amolo atakuwa kwa debe 2027. Hakuna deni ya tunalipa. Unatuambia tulipe deni ya Kalonzo msioka. In 2013. Tulikuwa na Kalonzo. 2017 tukakuwa na yeye. 2020 kwa nini hakuona Raila Amolo namba yake mapema? Hakuona. Ucheni kutupima akili bwana. Raila Amolo Odinga baba. Ndio win president in 2027 kitu ya kwanza baba kwa strong. Na uangalie baba angalie yuko kando yako. Raila Amolo Odinga serikali. Awe nyokanda, fukuza wengine waende nyumbani. Chukua vijana. Hatutaibiwa tena. Na raundi naambia William Samoei Ruto na Wakenya wote. Tukiibiwa, tunatoa honyo. Tukiibiwa in 2027, raundi tutaenda State House uchi. Na sisi tafadhali, tumefanya kila kitu. Chebukati alituibia, sahi ni mugonjwa. Asak Hassan alituibia, ni mugonjwa. Kimita alituibia, akakufa. Sahi we mwenye nakuja kwa mtu wa IBC. Kama unakuja kuchukua hiyo kiti ya IBC, chunga. Utakufa pia wewe. Na tuta kuua mdomo. Raila Amolo Odinga, baba. Mimi bado naamini, kama sijakufa. Kama bado napumua. Nataka nione picha ya Raila Amolo Odinga kwa pesa. Nataka nione picha ya Raila Amolo Odinga kwa pesa. Na tukua tu sawa. Chukua picha ya Raila Amolo Odinga, beba. Chukua picha ya William Samoei Ruto. Beba. Chukua picha rigadi gashagwa. Beba. Ama tuuze. Izo picha tuweke na tuuze. Ya Raila tuuze 1,000. Ya Ruto tuuze 500. Ya gashagwa tuuze 100. Tuone nani gani itaisha haraka. Ya Raila mwini kata kama ni 1,000. So, sisi bado tunaamini. Na baba bado, Raila ni kijana. Baba ni mdogo, Raila ni mdogo. Kijana, baba ni kijana. Mtoto. Agoma Portfin. Baba ni mtoto bwana. Naongea wana. Nikimalizia. Na hiyo ni mada ya kwanza nimeongea. Asante sana. Ati kati ya kurep na kuoa gani mbaya? Mimi nimeona kwa serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, ukiwa watu 400 unafungwa 1 year. Na unakuwa celeb. Serikali ya William Samoei. Na Ruto ni mjanja. William Samoei anajua tu vizuri. Ata win 2027. Sahi
Williams anatafuta useleb nje ya Kenya. Hakuna Ruto anajua tu vizuri. Sasa hii Ruto ako biashara. Williams sio mtu ako biashara na wa Kenya. Sasa hii anatembea akiangalia nikiingia nchi gani nitafanya biashara. Ati sasa hii ako India atarudi. Atoki India ajaenda Brazil. Arudi tena. Si alienda China. Akitoka China ajaenda Germany. Anaangalia penye anaweza fanya biashara mzuri. Sasa ni biashara. Alituibia. Sasa hii ametoka Kenya. Anaangalia nchi yenye anaweza fanya biashara. William Samuel Ruto. Si hakuna kazi Ruto anafanya. Anakuja yenye tumeibiwa anachukua anaenda naye. Anakaa nje kidogo anaenda China akirudi anaenda kasagwa. Oh, mmeiba ngapi? Oh, uweka kwa gunia. Nichukue niende nayo. Tena naenda. Anakaa 1 week. Anauliza rigadi kasagwa. Mmeiba ngapi? 15 billion. Weka kwa gunia naenda mahali. Hiyo ndio Kenya. Raila akisimama, baba alikuambia tu vizuri. Akuwe president utapata 6000. Ruta katoa 6,000 hadi 500. Mimi kama mosi najua William Samuel Ruta akuna deni yangu. 5,000, 500. Baba, Ruta akuna deni yangu. William Samuel Ruta ukuna deni yangu. 5,000, 500. Na mimi nitakujia mwenyewe, nitakujia. Juu baba alisema akuwa president ni 6,000. Sahi watoto wasomi, kila kitu iko juu. Na kutoka 2024, kama wewe kuna mtoto secondary, 2024, naambia free, hakuna mtu, watoto wadosi, maybe watoto wadosi natakuwa suleni. We hustler, mwenye unaenda mjengo, hakuna mtoto waka atasoma. Hakuna mtoto atasoma. Juu mimi najua, ikifika 2024, ataongeza school fees tena yende juu. Na hakuna kitu mtamfanyia. Kama anakuja Kenya anachukua pesa, anaenda India. Anakaa 1 week. Anakuja tena anachukua, anaenda Germany. Hiyo ndio kitu wa Kenya wanataka. So, baba Raila Amolo Odinga, ndiyo tutoe Ruto, tufanyie Ruto nini? Mimi kama mmoja, sisi wa Kenya wote, tutoe nguo, tubaki uchi. Na usiangalie kando yako. Na wanaume kama ni ya uchi, kama ni maandamano ya uchi, wanaume ndio wanakaa mbele. Ukweli, sisi wanaume tunakaa mbele. Na ni uchi. Ndio tufanye kitu, tunataka tufanye kitu yenye ijaifanywa. Tumeomba Mungu yuko Kenya. Saitani ndiye ako Kenya. Tuliomba Mungu ya ukweli. Tupe Raila Amolo Odinga. Mungu akuwa amekuja Kenya. Sasa tunaambia Mungu ukiingia Kenya. Mungu ukiingia Kenya, tutakupea watu wawili. Uchukue free. Tunakupea kama bonus. Mungu ukiingia Kenya pap. Tutatoa watu wawili, tunawapea. Uchukue hao kama bonus. Na nyinyi wenyewe mnajua ni nani na nani na nani. Tunataka mwenye anajua kuvaa. Sijaita jina ya mtu. Tunataka mwenye amekoma akili. Hatutaki mwenye anaiba pesa yetu. So Mungu ukiingia Kenya, hao wenye wanatusumbua, anza na hao. Na mimi usinichukue bado.